Yeah. Nageukia kukusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Habari ninayoanza nayo ni kutoka pale Songwe ambapo polisi wathibitisha kukamatwa kwa Mbowe na wasaidizi wake. Songwe. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe limesema linawashikilia wanachama wa Chadema ambao ni mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Aikaeli Mbowe, Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, mwenyekiti wa Chadema Kanda ya Nyasa Pascal Yohana Haonga, mbunge mstaafu Chadema Mbozi Mlowo, Mdude Mpaluka Nyagali, Apolinari Boniface Margwe, afisa habari Chadema na Adam Hassan Kasekwa, mlinzi na mwenyekiti wa Chadema. Wengine waliokamatwa ni Paul Joseph Paul, afisa wa Chadema Kanda ya Nyasa Mbeya, Kelvin Kenneth Ndabila, afisa habari Kanda ya Nyasa, mkazi wa Mbeya, Michael Lyson Msongole, mwenyekiti Chadema wilaya ya Mbozi Mlowo, Muhammad Abdullahi Ling Wanya, mlinzi wa Mbowe mkazi wa Dar es Salaam, Alfan Hassan Bire, mlinzi wa Mbowe, na Ezekia Elia Zambi, mwenyekiti ACT Wazalendo mkoa wa Songwe. Polisi wamesema tukio hilo limetokea eneo la stendi ya zamani ya Mlowo wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe Novemba 22, 2024 majira ya saa 4:30 asubuhi baada ya Chadema kwenda kufanya mkutano wa kampeni eneo ambalo hawakupangiwa, na ndipo askari waliwapa amri ya kutawanyika lakini walikaidi. Ndipo askari waliamua kuwatawanya kwa nguvu na ndipo walipoanza kurusha mawe na kuwajeruhi askari wawili maeneo ya kichwani, usoni na puani, na sasa wanaendelea na matibabu hospitali ya wilaya ya Mbozi. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linatoa wito na kusikiliza kwa viongozi wa vyama vyote kutii na kufuata ratiba za kampeni zilizotolewa na wasimamizi wa uchaguzi ili kuepusha vurugu ambazo zinaepukika kwa kufuata utaratibu, ili jeshi la polisi tuweze kutoa ulinzi stahiki kwa mujibu wa ratiba. Dodoma. Jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake David Misime limesema upelelezi wa kesi dhidi ya jaribio la utekaji wa mfanyabiashara Tarimo na tukio linalomhusu mmiliki wa jengo lililoporomoka Kariakoo upo katika hatua nzuri na hivi karibuni taarifa kamili itatolewa kwa umma. Taarifa iliyotolewa na Misime Novemba 22, 2024 imesema kumekuwepo na maswali na maoni mengi kutoka kwa waandishi wa habari na wananchi wakitaka kufahamu hatua iliyofikiwa ya matukio mawili ambayo ni tukio la Deogratias Tarimo alilofanyiwa katika eneo la Kiluvya Novemba 11, 2024 jijini Dar es Salaam, na tukio linalohusu wamiliki wa jengo lililoanguka huko Kariakoo Novemba 16, 2024. Upelelezi wa kesi hizi mbili upo katika hatua nzuri na hivi karibuni taarifa kamili itatolewa kwa umma. Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Clouds Media Group Joseph Kusaga amekutana na balozi wa Marekani nchini Tanzania Michael A. Battle Sir, ambapo wamejadili kuhusu kazi kubwa inayofanywa na Clouds Media Group ikiwemo kujitolea kwake katika kuwezesha jamii na kuunda fursa muhimu kwa vijana nchini Tanzania na maeneo mengine. Wameongelea pia kuhusu Malkia Choice FM, kituo cha redio cha kwanza Afrika Mashariki kinacholenga wanawake, mradi unaolenga kuleta sauti za wanawake na kukuza usawa.
Balozi ameelezea kuvutiwa sana na maono ya Clouds Media Group na kutambua umuhimu wa vyombo vya habari katika kuleta mabadiliko katika jamii. Ameonyesha nia ya dhati ya kuzingatia fursa za ushirikiano ili kuleta matokeo chanya ya Malkia Choice FM na kuunda fursa pana zaidi na kuhamasisha na kuinua jamii. Mwanza. Watu wanne wamefariki dunia na wengine saba kujeruhiwa, huku mmoja akiwa katika hali mbaya baada ya lori lililokuwa limepakia mawe kuwachanjia na kuwagonga wafanyabiashara pamoja na jengo moja. Ajali hiyo imetokea Ijumaa Novemba 22, 2024 saa 5 na dakika 40 asubuhi katika makutano ya barabara ya Mwanza Bunda na Nyamuswa Ukerewe mjini Bunda, ambapo waliofariki ni wanaume watatu na mwanamke mmoja. Waliofariki katika ajali hiyo ni Nyahiti Simon mwenye umri wa miaka 32, Hekima Jackson mwenye umri wa miaka 25, Nuru Abdul mwenye umri wa miaka 40 na Alphonse Dengu mwenye umri wa miaka 45, wote wakazi wa mjini Bunda. Majeruhi katika ajali hiyo ni pamoja na Baraka Bahati mwenye umri wa miaka 19, Filipo Yusuf mwenye umri wa miaka 36, Juma Maenzeka mwenye umri wa miaka 23, Isa Mwita mwenye umri wa miaka 31, Juma Nyagina mwenye umri wa miaka 40 na John Ncheye mwenye umri wa miaka 40, wote wakiwa ni wakazi wa mjini Bunda. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara, Agostino Magere, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku akisema taarifa za awali zinaonyesha gari hilo lilifeli breki na kisha kuparamia wafanyabiashara pamoja na jengo moja lililokuwa na maduka. Unaendelea kuitegea sikio Imbanasi Radio, kipindi hewani Amka na Imbanasi. Bado naendelea kukusogezea habari kwa asubuhi ya leo, na sasa na kusogezea habari za kimataifa. California. Polisi wa Marekani wamemkamata kiongozi wa genge la kuuza dawa za kulevya aitwaye Christian Fernando Gutierrez Ochoa, ambaye aligushi kifo chake kisha akajibadili jina na kuendelea kuishi maisha ya kifahari kwa kutumia jina bandia. Ochoa, ambaye amekamatwa kwenye mji uitwao Riverside, California, anakabiliwa na mashtaka ya kudanganya kuwa amekufa, lakini pia anakabiliwa na mashtaka ya kusimamia usafirishaji wa dawa za kulevya kutoka Mexico kwenda Marekani, ambapo alikuwa akiishi kinyume na sheria. Taarifa zinaeleza kuwa Ochoa alihusika kusafirisha tani za methamphetamine na cocaine tangu mwaka 2014 alipoanza kufanya kazi chini ya Jalisco Cartel, ambapo pia alihusika kusuka mpango uliozivusha kilo 2000 za dawa za kulevya aina ya cocaine kutoka Mexico hadi Marekani. Singapore imeendelea na utekelezaji wa adhabu ya kifo kwa watu waliopatikana na hatia ya kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya, ambapo mwanaume aitwaye Rosman Abdullahi mwenye umri wa miaka 55 amekuwa ni mtu wa tatu kunyongwa ndani ya wiki hii baada ya kupatikana na hatia ya kusafirisha gramu 57.43 za heroin. Taasisi ya kudhibiti dawa za kulevya nchini humo ilithibitisha kuwa Rosman alipata haki kamili za kisheria na alikuwa na uwakilishi wa kisheria katika kila hatua ya mchakato wa kesi yake, na kwa serikali ya Singapore bado inasisitiza kuwa adhabu ya kifo
inasaidia kuzuia uhalifu mkubwa kama biashara ya dawa za kulevya ambayo huleta madhara makubwa kwa jamii. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa na mashirika ya haki za binadamu kama Amnesty International yalitoa wito wa kuahirisha kwa hukumu hiyo, ambapo Umoja wa Mataifa ulielezea wasiwasi wake juu ya uwezo wa Rossman kushiriki kikamilifu katika kesi yake kutokana na changamoto za ulemavu wa kiakili alizokuwa nazo. Rossman alinyongwa katika gereza la Changi ikiwa ni siku chache baada ya kunyongwa kwa raia wa Malaysia mwenye umri wa miaka 39 na Singapore mwingine wa miaka 53 kwa makosa ya dawa za kulevya, ambapo imefahamika kuwa tangu kuanza tena kwa utekelezaji wa adhabu ya kifo mwaka 2022 nchini humo, ambayo ilisimama kwa muda kutokana na janga la COVID-19, Singapore imefikisha hukumu 24 za kunyongwa, ambapo 8 kati ya hizo zikiwa ni za mwaka huu. Licha ya kushutumiwa kimataifa, serikali ya Singapore imeendelea kusisitiza kuwa adhabu ya kifo ni muhimu katika kupambana na uhalifu wa dawa za kulevya, na inadai kuwa wananchi wengi wanaunga mkono uwepo wa sheria hiyo. Unaendelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio, kipindi hewani Amka na Imba Nasi, na sasa na kusogezea habari za michezo na burudani. Mabondia wa kampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Mafia Boxing Promotion, Ibrahim Mafia, Mafia Tank, Saidi Chino, Salmin Mizinga na Kalolo Amri wameondoka nchini mchana wa jana kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya pambano knockout ya mama msimu wa pili inayotarajiwa kufanyika Disemba 26 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Na katika kuelekea uzinduzi wa mashindano ya Rolinga Kijiweni Bonanza Cup RKBC, mdhamini mkuu wa michuano hii mtu wa Mungu na BSS Rolinga wa kanisa la Omega Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam Novemba 21-2024 amekabidhi jezi kwa timu zote zitakazoshiriki mashindano hayo. Makabidhiano ya jezi kwa timu shindani yameongozwa na Lucas Masungwa, ambaye ni mwakilishi wa na BSS Rolinga, na kushuhudiwa na ndugu Haruna Maulidi Mtwiku, mwenyekiti wa vijana CCM kata ya Kibulugwa. Michuano hii itazinduliwa rasmi na mbunge wa jimbo la Temeke Abdallah Chaurembo siku ya Jumamosi Novemba 23-2024 katika uwanja wa Kilungule Mbagala, ambapo timu 16 kutoka Mbagala zitakuwa zikichuana. Hizi ni habari nilizokusogezea kwa asubuhi ya leo. Ni kushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu pale nilipoanza kipindi hiki cha Amka na Imba Nasi hadi muda huu hapa. Nimekusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo, na hapa nimetoka kukusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Shukrani za dhati zikufikie popote hapo ulipo. Tunatambua sana mchango wako na tunakupenda sana. Haya, wacha nitumie umoja, nakupenda sana. Lakini kama haunipendi, hilo sio tatizo. Nitatumia upendo wangu kupendana. Nitakupenda wewe kwa upendo wangu na wewe utatumia upendo wangu kunipenda. Hii ni Imba Nasi Radio. Baki na hii, wakati mwingine neno hapana ndio jibu pekee litakalo kuepusha na changamoto nyingine kubwa huko mbeleni. Hivyo, ukiona jambo halikufai, ni afadhali ukasema hapana kuliko kuumia mbeleni. Jina langu ni Salome Mlai. Kwa heri kwa sasa, ni kutakie uwe na asubuhi njema yenye baraka na mafanikio tele, ni kutakie na weekend njema. Bye bye.